Haleluya. Shalom, shalom mama mcha Mungu na pia hata baba mcha Mungu. Ninawasalimu sana katika jina la Bwana Yesu Kristo. Na natumaini ya kwamba mnaendelea vizuri. Amen. Leo nitaka tuzungumzie huyu muuaji mkubwa sana wa ndoa ambaye anaitwa ubinafsi. Nitaka tuzungumzie kuhusu ubinafsi. Amen. Ubinafsi katika ndoa. Mathayo 7:12 nasema ya kwamba, basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo. Amen. Basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo. Hii ilikuwa ni Mathayo 7 na yule mstari wa 12. Ubinafsi ni nini? Au ni nani mtu mbinafsi? Ubinafsi au mtu binafsi ni yule mtu ambaye anajali haja zake mwenyewe. Yule mtu ambaye anajali matakwa yake mwenyewe bila kujali watu wengine, bila kujali watu wanaomzunguka. Yani amejaa na umimi, ni mimi, yani kila kitu ni mimi. Huyo ni mtu mbinafsi. Huyo ni mtu ambaye ametawaliwa na ubinafsi. Mtu ambaye anajali tu raha, kufurahi mwenyewe, anajijali mwenyewe. Amen. Kwa hiyo ubinafsi unapomtawala mtu au ubinafsi unapoitawala ndoa, unaweza kupelekea magomvi na hata kuivunja ndoa kabisa. Kuishi na mtu mbinafsi na kumvumilia kiasi chote, yani naomba neema kuu ya Mungu. Tunajua kwamba kuwa mbinafsi katika hali nzuri, hiyo sio mbaya. Kwa mfano, unakuwa mbinafsi kwa ajili ya kutunza afya yako, kwa ajili ya ulinzi wako, kwa ajili ya kuitunza afya yako, kuwa ni ubinafsi mzuri. Lakini shida inakuja pale ambapo unaangalia tu wewe, mimi, halafu na kuwasahau watu ambao wanakuzunguka, au kusahau watu ambao unaishi nao, mpaka unamsahau mume wako au unamsahau mke wako. Huo ni ubinafsi mbaya, na ndio ambao tutauzungumzia siku ya leo. Natambua ya kwamba majukumu ya mwanaume ni zaidi ya kuitunza familia yake, kwa sababu yeye ndiye baba, yeye ndiye kichwa cha familia. Kwa hiyo ana jukumu kubwa, majukumu yake ni zaidi ya kuitunza familia kwa kutimiza mahitaji ya familia yake. Na ndio maana Mungu akamwambia Adamu ya kwamba atakula kwa jasho. Ni kusema ya kwamba wewe baba, wewe mwanaume, utaitunza familia yako kwa jasho. Sasa mwanaume hawezi kuitunza familia yake ikiwa ametawaliwa na ubinafsi. Mwanaume huwezi kuwa baba ikiwa umetawaliwa na ubinafsi. Itakuwa ni ngumu. Mungu atusaidie sana. Amen. Na vile vile hata kwa mwanamke pia. Unaona, mwanamke pia
Tunajua kwamba mwanamke ni kitu muhimu sana katika familia. Mwanamke ni mtu wa muhimu sana katika kuijenga familia. Manake mwanamke ndiye mlinzi, mwanamke ndiye mjenzi, mwanamke ndiye mlezi wa familia. Kwa hiyo mwanamke anaweza kuijenga au kuibomoa nyumba yake. Mwanamke humtia nguvu mwanaume. Mwanaume anapotoka kazini au anapotoka nje akiwa amechoshwa na kuvunjwa moyo, ni kwa huyo mwanamke huwa anakwenda kupata nguvu. Ni kwa huyo mkewe huwa anaenda kupata nguvu ya kuendelea. Kwa mwanaume, mwanamke anamtia nguvu mume wake, nguvu ya kuendelea kuyatafuta mafanikio. Amen. Kwa mwanamke humtia nguvu mwanaume, anampa nguvu ya kuendelea kupambana na changamoto za maisha. Amen. Mwanamke humtunza mumewe. Mwanamke huwatunza watoto. Mwanamke huwatunza watu wa nyumbani mwake. Sasa lakini mwanamke hawezi kuwafanya yote haya. Hawezi kumtunza mume, hawezi kumtia nguvu mume, hawezi kuwatunza wa nyumbani mwake ikiwa atakuwa ametawaliwa na hii roho ya ubinafsi. Amen. Ndio maana tunasema kama roho ya ubinafsi ni muuaji mkubwa wa familia. Sasa ubinafsi unapoanza kutawala, huondoa furaha, huondoa uaminifu, huondoa mawasiliano. Ubinafsi ni muuaji mkubwa sana wa furaha na amani katika ndoa. Na ubinafsi unaanza pale ambapo wanandoa wanapoanza kuacha kuyafanya majukumu yao. Pale ambapo mwanaume anaacha kuyatekeleza majukumu yake kama kichwa cha familia. Na pale ambapo mwanamke anaamua kuacha kuyatekeleza majukumu yake kama mlinzi na mjenzi wa nyumba yake, kwa kuwekea misingi bora, hapo ndipo ubinafsi unapoanza. Na ubinafsi mwingine huwa ni wa kurithi. Ubinafsi mwingine katika ndoa huwa ni wa kurithi kutokana na wazazi. Je, umelelewaje? Unakuta mwanaume amekuwa akimuona baba yake ni mbinafsi. Baba yake akimpiga mke wake, yani ndo mama yake huyo. Baba yake yani anajipenda ni yeye. Tunajua wale wazee wa zamani, akipiga ile suti yake, yani mwanamke atashindia manguo yaliyozeeka, yaliyochaka, wakati yeye anapigilia kila siku ni msuti mpya. Kwa hiyo mtoto wa kiume aliyekuwa akimwona baba yake anamtunza mama yake namna hiyo, naye pia anarithi hiyo pepo ya ubinafsi kutoka kwa baba yake, na ataendelea nayo hata katika ndoa yake. Ataishi maisha ya kujipenda mwenyewe na kumsahau mke wake. Hiyo ni ubinafsi wa kurithi. Mwanamke pia anaweza kurithi pepo ya ubinafsi kwa mama yake. Ameona akiona, yani mama hata hamjali baba, anajijali mwenyewe. Yani baba ajijue mwenyewe, ajihudumie mwenyewe. Kwa hiyo roho itaendelea.
na hata akiolewa ataishi yale maisha ya ubinafsi ya kujijali mwenyewe. Wakati mwanamke amekuwa amewekewa roho ya ukarimu ndani yake, kwa hiyo kuna hizo njia ambazo ubinafsi unaamka kwa pale ambapo wanandoa wameacha kutekeleza majukumu yao kama wanandoa, na zile pepo za ubinafsi za kurithi. Na pia kuna zile roho za ubinafsi za kuiga. Yaani nakuta wanaume wanakaa wanaambiana ya kwamba huyo mke wako ukimfanyia hivi hatakuheshimu. Huyo mke wako ukimfanyia haya hatakuheshimu. Huo ni ubinafsi, na ushindwe kwa jina la Yesu. Hauwezi kumtunza mke wako kutokana na rafiki yako alivyokuambia. Na pia mwanamke, utakuta wanawake wanaambizana kwenye makundi ya wanawake. Yaani wanaume hawatosheki. Wanaume hawariziki. Kwa hiyo ukifanyizia haya watakutesa. Ukifanyizia haya watakunyanyasa. Ishinde kwa jina la Yesu. Hauwezi kumtunza mumeo kwa kutokana na maongezi ya yale makundi yenu ya kia wanawake. Huo ni ubinafsi, na ambao unaenda kuvunja ndoa yako mama, kama hautakuwa makini. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakaamsha ubinafsi katika ndoa. Lakini ni jukumu la mke na mme kusimama na kuikemea na kuipotezea mbali hii pepo ya ubinafsi. Amen. Kwa Mungu atuhurumie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atutie nguvu. Tuendelee kupigana na kupambana na hii pepo ya ubinafsi. Mke na mme ni vema kushirikiana katika kila jambo ambalo mnalifanya. Ndoa ambayo imekaribisha ubinafsi haina maendeleo. Ndoa ambayo imekaribisha ubinafsi hakuna amani. Ndoa ambayo imekaribisha ubinafsi hakuna upendo. Ubinafsi ni muuaji mkubwa sana, kwa sababu unakuta kila mmoja ana kinyongo na mwenzake. Mme ana kinyongo na mke wake. Pia na mke ana kinyongo na mume wake, kwa sababu tayari ubinafsi umetawala. Hivyo hakuna tena mawasiliano kati ya mke na mume. Mawasiliano yanaondoka. Mawasiliano yanapotea. Kwa hiyo nakuta mafanikio yanacheleweshwa au hata yanafukuzwa katika ndoa. Ubinafsi ni mbaya sana. Ni vizuri wana ndoa kupanga vema mipango ya familia kwa pamoja. Ni vizuri wana ndoa kupanga maendeleo ya familia kwa pamoja. Na neno mimi halistahili kuwa katika wanandoa. Badala yake umimi ubadilishwe na sisi. Yaani wanandoa tufanye mambo yote kwa umoja. Sisi kwa sisi, hapana mimi. Amen. Tuongeze ukarimu. Tuzidishe ukarimu katika ndoa, kuhudumiana katika ndoa, kutunzana katika ndoa. Amen. Kwani ubinafsi haujengi, bali ubinafsi unabomoa. Ubinafsi haujengi. Tukemee na kufukuza ubinafsi katika ndoa, na tukaribishe ukarimu katika ndoa, kwani ukarimu huleta furaha. Ukarimu unaiweka familia
kuwa pamoja. Ukarimu unamsogeza mke na mume kuwa pamoja. Amen. Mungu akubariki sana pale ambapo tutaendelea mke na mme, tutaendelea kupambana na hii pepo ya ubinafsi kwa utukufu wa Bwana Yesu. Mungu akubariki sana mpaka hapo tena baadaye kwa msaada wa Mungu. Amen.